Unajua hawezi kuwa wewe unanyanyasa watu, you've bullied people for 2 years. Unatajwa wiki moja unalia. For 2 years. Unabuli kila mtu, hii county ndio huyo. Hii county ndio huyo. Unatajwa wiki moja unazama unalia. You know bullies are the biggest cowards. Do you know that? Bullies are the maka unenda sijui kwa msitu sijui wapi. Let me tell you. If you want respect, respect other leaders. Respect other leaders. And if you don't respect those leaders, respect the people who put them there. Sindo hiyo? 2027, uko huru kusimama. Kuwa governor wa Nairobi. My work of bringing people together, haijaanza saizi. Wakati yule babu wenu ambaye siku hizi, wakati alishikwa akaekwa kwa cell, nani alimtoa? Si ni mimi? Nilifikiria sasa. Because I believe in one Nairobi. Wakati mheshimiwa Olocha alikuwa anapigwa hapo Pan Africa October 26. Nili kumtoa, nilimzingira nikamwambia hawa watu wetu wanipige kwanza. Was that the right thing or the wrong thing to do? Ningemwambia tu wewe acha tumpige kwa sababu hana shares. Na hiyo wakati Kenya mzima ilikuwa inaangalia TV. Vita ingeendelea hapo, Kenya ingechomeka. Let me tell you. The Bible in 1 Timothy 4:12 says, let no one look down upon you because you are young. But set an example to the believers in word, in speech, and in deed. This Nairobi County shall stay united. And we have no shame, we have no apology, and we seek no one's permission to unite the people of Nairobi. That is the task I was given. Mchana, pale KICC, ya Mungu nikishikilia Biblia, that I will lead all the people of Nairobi. We said we wanted a city of order, dignity. Delegates wa UDA ambao umechaguliwa, niende kama ni watawanyishe. Niwaunganishe ama ni watawanyishe. Na waongoza. Kwa sababu wacha niwaambie, yule anasimama na yeye sio candidate. Huo ni project. Yule ambao tunashindana naye mnajua. Si mnajua? Mimi ningependa kuambia hivi. Mimi kama nimekukosea kwa sababu ya pahali nilizaliwa, nisamehe. Ngara to a certain community, forgive me. Na uniambie ni nini naweza fanya nirudi kwa tumbo ya mama yangu, niandike application nitoke tena. Eh? Kama hiyo ndo makosa ya this country by right. Everybody is in this Nairobi by right. Sindo hiyo? Ama ukwe muluya. Kuna application ujazwa. Sasa ukiona wale wana Nairobi. We're in this Nairobi. Tuko pamoja? Kurialala? Tuhamwe? Are we together? Ambao mlinichagua, mnione vizuri na mnisikie leo. Mara nyingi mimi huwa sizungumzi. But let me tell you. Nimepitia vitu mingi. Sio leo ati mtu ataanza kunitisha. Me, I am not easy to intimidate. In fact, it's impossible. Hii maisha ni Mungu peana. Sindo hiyo? Na tuko kwa viti yetu kwa sababu ya Mungu na wananchi. Atasema ati yeye ndo alinipatia kiti ya kuwa governor ya Nairobi. Ni wananchi wa Nairobi 5 million ambao walinichagua kuwa governor.
Don't try and intimidate. We are not intimidatable. No one can bugger us. We are unbuggable. Unajua hawezi kuwa wewe unanyanyasa watu for 2 years. Unabuli kila mtu, hii county ndio huyo. Hii county ndio huyo. Unatajwa wiki moja. Unaenda sijui kwa msitu, sijui wapi. Let me tell you. If you want respect, respect. Don't respect those leaders, respect the people who put them there. Sino hiyo? 2027, uko huru kusimama. Nitoboe ama nisitoboe? I want to tell you this. Wezi wa mashamba, tumechukua mashamba. Mutuini soko tunajenga, shamba ilikuwa imeibwa. Maji mazuri. Hapo pale tunajenga soko ilikuwa imeibwa. Watu walikuwa wanafanya procurement from scratch kwa makaratasi. Wanauza hewa kila mwezi 100 million Nairobi County. Nimewafungia mwanya ya kuiba. Saizi kila kitu ni e-procurement. If you're not on if means you will not procure.